Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. Aïe. Wangwana wachuka hamjambo. Chuka hamjambo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Allah. Mimi naona chuka mumeamua. Mumeamua tayari chuka. Boss, hii sasa kibango vibango hii tuweke chini kwanza tuongee na wananchi please. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Sawa sawa. Kwanza watu wa chuka, mimi nataka kwanza niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani chuka kwa mara nyingine tena. Nataka niseme asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru, tulikuja hapa 2013, tukakuja hapa 2017 na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaomba kura yenu mukatupatia. Mimi nataka niseme asante sana. Thank you very much. Asante sana. Asante sana. Na tulikubaliana ya kwamba tutaunda serikali ambaye itakuwa ya Koga na Kobwithia. Si tulikubaliana ya Koga na Kobwithia? Na munakumbuka hawa watu wa tarumbeta, ngojeni hii na hii tarumbeta yenu kidogo. Hii tarumbeta bado atu, si tarumbeta ilikuwa ya kwenda mbinguni? Sasa hii tarumbeta tukane tunaenda mbinguni siku gani? Na tarumbeta kwanza. Ama namna gani? Si hao watu wa tarumbeta watungojee kidogo. Mimi nataka niseme hivi. Hapa chuka na Tharaka Nithi County tulikubaliana tutashirikiana. Na mimi nataka niwashukuru sana. Kuna mengi tumeyatimiza kwa maombi yenu na kwa ushirikiano wenu. Si ni kweli? Mji huu wa chuka tuliwaambia tutawatengenezea barabara za mji huu. Sio barabara tumetengeneza jameni? Za town hapa, za town hapa chuka, town roads. Si tumetengeneza ile barabara ya kwenda access ya university? Si imekamilika? Mimi ninajua kuna barabara zingine ambazo hazijakamilika. Si ni kweli? Kama barabara ya kutoka kule mahali tumetoka saa hizi, barabara ya chuka kwenda Weru, Chogoria kwenda Weru, hiyo haijatengenezwa. Lakini mimi nawaahidi, nimemwambia yule contractor tulipatie hiyo kazi atoke pale, kwa sababu ameshindwa na hiyo kazi, aende achome makaa, kwa sababu kazi ni kazi. Enda Magotoni mpaka ifike Gathwana. Hiyo barabara saa hizi tumelete contractor mwingine na tutawatengenezea na tutahakikisha ya kwamba imekamilika. Tunaelewana ndugu zangu? Watu wa chuka tumeelewana? Kuwa na stima. Lakini leo tumefikisha watu 1,053 tumeunganisha stima hapa Tharaka Nithi County. Hapa Tharaka Nithi
na Kenya mzima. Tunaelewana? Watu wa Tharaka Nithi County, tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu Kenya, hatutakosa kupanga mambo ya elimu ya watu wa Tharaka Nithi County. Leo tumekamilisha technical training colleges tatu. Ya Marai imekamilika, ya Tharaka Nithi, ya Tharaka imekamilika, na ya Chuka Igamba Ngombe imekamilika. Mimi nawauliza watu wa Tharaka Nithi County, kwa sababu tunapanga mambo ya ajira ya watoto wetu, mimi nawauliza tafadhali, tumejenga hizo technical training college, tumeweka equipment, tumeajiri walimu, tumepanga bursary. Mimi nawaomba tuhakikishe ya kwamba watoto wa Tharaka Nithi County wanasomea ufundi, teknolojia na taaluma zingine, kwa sababu tunataka watusaidie kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumekubaliana Tharaka Nithi County. Na mimi leo nimefika hapa kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si ni kweli? Ama huku kwenu Chuka mnapanga namna gani? Si safari ya kesho inapangwa leo? Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine mwaka ujao? Watu wa Chuka mko tayari? Mko tayari? Tuunde serikali ya mwaka ujao. Mimi nimekuja hapa kuambia mambo mawili peke yake. Kwanza, tulipanga na nyinyi mbali na hii maendeleo pamoja na stadium tumemaliza hapa ya Chuka na haya mambo mengine mengi, tulikuwa tumepanga mpango wa Big Four, na nyinyi mnajua hiyo mpango ya Big Four, tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana wetu ndani yake, tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo ndani yake, tulikuwa tumepanga mambo ya universal health coverage ndani yake. Lakini nyinyi mnajua tulitembelewa na ule mtu ya kitendawili, akakuja na hasira, akakuja na kisirani, akasambaratisha mpango wetu wa Big Four, akasambaratisha chama yetu ya Jubilee, akapanga ati mambo ya kubadilisha katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya rais, akatuletea rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, Mungu alitusaidia hiyo rege ikakwama. Ni kweli ama si kweli? Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop rege? Rege ilisimama, haikusimama. Ndio awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni, na hii si inchi ya rege, hii ni inchi ya Mungu. Ama namna gani watu wa Tharaka Nithi County? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nasimama hapa leo mbele yenu kwa heshima kubwa. Mimi nataka niwaambie ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four ambayo ilikuwa sabotage na hawa watu wa kutaka eti tubadilishe katiba wapate vyeo na mamlaka ya kugawana. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, agenda yetu ya kwanza, priority number one, ni kuweka bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tuwapatie hawa vijana wetu ajira kwanza. Wacha nirudie. Nataka nirudie ndio mnielewe vizuri. Mimi nasema hivi, mwaka ujao tutaweka pesa bilioni 100 kwa miradi na mipango ambayo tuko nayo, ambayo itazalisha nafasi za kazi kwa hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Chuka, sisi wengi wetu hapa ni wazazi, including myself.
Sisi wote ni wazazi. Hawa vijana si ni watoto wetu. Si tumewasomesha. Si wengine wako na certificate, diploma na degree. Hawa vijana tusipowapangia mambo ya ajira, si tutapoteza hawa watoto wetu. Si watapotea kwa ulevi. Si watapotea kwa mambo ya madawa. Si watapotea kwa mambo ya uhalifu. Mimi nawaambia, as a parent, next year there is no greater priority than to create opportunity for these young people to work. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnakubaliana na mimi hapo? Jambo la pili, nataka mnisikize jambo la pili. Tunaelewana? Maneno ya pili mimi nawaambia, nyinyi mnajua na hata rais alitangaza siku ya mashujaa kwamba watu milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB. 14 million Kenyans. Mimi nawauliza watu wa Chuka, kama Wakenya milioni 14 wako blacklisted, hawawezi kufanya biashara yoyote, hii Kenya itasonga mbele kweli? Hii Kenya itasonga mbele kweli? Jamani, nataka niwaambie, na ukiona hawa watu milioni 14 wako blacklisted kwa CRB, ni hawa wafanya biashara wadogo wadogo, hawa watu ambao hawana title deed, hawana security ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakosha, wanakopa kwa mashailo. Wakikopa pesa wanakopa kwa fuliza. Ndio wanaangaika, wamewekwa kwa CRB. Mimi nawaambia, because 80% of all business is done by small, micro and medium enterprise. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ndio wanaajiri 80% ya wafanyakazi wote, na ndio wanaendesha uchumi 80%. Mimi ninasema mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutaweka bilioni 50 katika hazina ya micro, small and medium enterprise, ili kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wafanye biashara. Tunaelewana watu wa Chuka? Wacha nirudie. Mimi nataka nirudie ndio tuelewane. Mimi ninasema hivi, ili kuokoa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa wanakopa pesa kwa Shylock na Fuliza kwa sababu hawana security, tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wainue biashara yao. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi ninasema tutaweka pesa in the most important sector in our economy. 50% of our GDP is controlled by agriculture. Tusipomsaidia mkulima ili atuzalishie chakula ya kutosha, hatutaweza kupunguza gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. If there is one issue we must do, is to reduce the cost of living. And we cannot reduce the cost of living without supporting our farmers. Lazima tuwasaidie wakulima wetu, watuzalishie chakula ya kutosha, kila mtu aweze kununua chakula kwa bei nafuu, na tuweze kuhakikisha ya kwamba wananchi wako na pesa mfukoni, kwa sababu gharama ya maisha imerudi chini. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Watu wa Chuka, najua imekuwa jioni, mimi niko na maswali tatu tu, nataka niwaombe mnijibu tafadhali kwa wa unyenyekevu. Mtanisaidia kujibu? Only three questions. Mimi nauliza nyinyi watu wa Chuka, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba? Tubadilishe uchumi? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono wale wanasema tubadilishe uchumi. Bwana, wakubali tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa watoto, tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, tuwaokoe na Fuliza na tuwaokoe na CRB, ama namna gani?
na tuzalishe chakula ya kutosha. Hawa watu wapate chakula kwa bei nafuu. Ama namna gani ndugu zangu? So tunabadilisha uchumi sio? Tunabadilisha uchumi. Tumekubaliana? Mnasema sasa tukibadilisha uchumi tunaanza na juu ama tunaanza na hapa na chini? Hapa chini. Tuanze kwa hawa vijana. Tuwapangie ajira kwanza. Alafu hapa ni biashara wadogo. Tuwapatie pesa biashara yao inuke. Na tusaidie wakulima watuzalishie chakula. Mnasema hapa bottom. Hapa kwa watu jobless. Alafu tuende up. Mnasema bottom alafu up. Yaani bottom up. Bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa ni? Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa chuka. Ya mwisho, the only final question I want to ask you. Mtanisaidia kujibu swali ya mwisho? Moja tu ya mwisho. Sasa watu wa chuka. Si hapa ndio stronghold. Si kura haiwezi kukamilika Kenya hii kabla ya Tharaka Nithi ifike. Ama si hapa ndio stronghold. Sasa mimi nauliza nyinyi. Sisi ndio tumeungana 2013. Tukakataa chuki na ukabila na mambo ya kutengana. Tukaungana tukaunda serikali 2013. Si tuliungana tena tukaunda serikali 2017. Si tumejenga reli, mabarabara, sitima, maji. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Tharaka Nithi county hapa chuka. Ati sasa kuna watu wanatuambia ati sisi watu milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Ati kuna watu wanatuambia saa hizi ati sisi wote watu milioni 8 hatuna mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze. My friend, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Ati sisi tuongoze na mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kupigana mawe, mtu ya kuvunja machama? Si mimi nilikuwa Kisumu last week. Si huyo mtu ya kitendawili amepanga vijana ati wanipige mawe? Sasa mimi nauliza nyinyi, tutachagua mtu ya kupigana mawe Kenya hii? Hapana, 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 hapana. No, no, no. Hapana, hapana. Hawa watu wanatuletea mtu ya kitendawili, wanatudharau bana. Hawa watu wanatuletea mtu ya kitendawili ni matusi. Wacheni kutusumbua, sisi ni watu tumejipanga. Ama namna gani? Tumejipanga au tujajipanga? Mimi nataka niwaulize watu wa chuka. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kura ya rais, mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya watermelon alisimama na yeye? Hawa wengine wa serela walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2017? Si hii ya 2022 kwa mapenzi ya Mungu tutaunda? Ala, ama niaje? Hii ya 2022 tuko tayari? Si tayari tuko na chama? Si hii chama ya kazi ni kazi? Si tuko na mpango? Hii ya bottom up, tuko tayari ya tuko tayari? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Basi, nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! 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 Nikisema UDA, mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Hey, naona mko chonjo sana. Naona mko rada mbaya sana. Hey, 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 hey. Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, sisi watu wa kujipanga kiasi hii ni watu wa kuletewa mtu ya kitendawili kweli? Mtu ya mawe? Basi mimi niko hapa na viongozi wengi, sawa sawa, lakini kabla, mimi nataka niseme
Huyu Pato aliniambia kuna mahasla wa tauni hii ya Chuka. Na mimi sawa sawa. Najua kuna wafanyibiashara kina mama mboga na wale wengine. Najua kuna boda boda na wale wengine. Nitawaachia huyu Pato shilingi milioni mbili ya kusukuma hawa wafanyibiashara. Sawa sawa. Sawa sawa. Bas. Aya. Sawa sawa, sawa sawa. Ngoja. Kila mtu ataongea. Kila mtu ataongea. Sawa sawa. Kila mtu ataongea. Mimi nataka niwahakikishie. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Chuka Igamba Ng'ombe. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Tharaka Nithi County. Kila mtu hawa wangwana watashindana. Lakini wenye kuamua ni nyinyi. Hawa wanaume wote waungane washindane ndani ya chama ya UDA. Na mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wao anapata haki yake. Hakuna mtu atanyang'anywa haki yake. Si hawa watu washindane kwa chama ya UDA? Si nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wale wanasema wote washindane kwa UDA. UDA, UDA. Basi Pato, wacha nipatie huyu mungwana anaitwa Pato taka moja aseme jambo. Naibu Alliance, achana na vijana kidogo wamepewa. Wako sawa hawa, hawana shida. Watu tunataka tuongee maneno ya Chuka constituency, Chuka Igamba Ng'ombe. Leo Naibu Alliance, tunataka kukushukuru kwa sababu wewe umejifikisha Chuka town. Watu wetu tuko pamoja. Tuko pamoja. Na kama vile nilikuelezea Naibu Alliance, hii town iko na wamama wa soko. Hii town iko na watu wa boda boda. Hii town iko na watu wa shushine. Hii town iko na maokas. Na ile milioni mbili umetupea leo tutagawia hao maasla. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Naibu Alliance, tunataka kukuelezea kwamba sisi kama watu wa Chuka Igamba Ng'ombe constituency, ulituanzishia barabara ya kutoka Chuka town kwenda ka huyo mtu wenu ataongea. Hiyo ni mtu wenu ataongea. Basi jamani, tunyamaze tufanye mkutano, tunyamaze tufanye mkutano. Bas, Naibu Alliance, tunakuomba hivi. Kwa sababu wewe tunaenda kuchagua wewe kama rais wa tano. Wangapi wanakubaliana tutachagua William Ruto? Wangapi wanakubaliana tutarudisha Pato kuwa mjumbe wa Chuka Igamba Ng'ombe constituency? Wangapi tumekubaliana Pato arudi mjumbe wa Chuka Igamba Ng'ombe? Bas, asante sana. Asante Naibu Alliance. Asante sana. Tunakukaribisha kwetu. Mimi sitaongea, ni kusema kabara hua. Na tunakushukuru sababu ya kuja kwetu. Tutakupatia 101%. Kabao. Asante sana. Aya, asante. Aya, aya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Aya kitoka Burugara wa Tharaka. Mimi nimeleta salamu ya Tharaka kutoka chini. Na tuzasema Tharaka ni William Samoei Ruto. Nionyeshe watu wa Ruto. Ataitwa chuka mugeni mugeni kaere. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Dede Nyoro kutoka kura Kiharu na mheshimiwa Deputy Rais, hapa tumevika chuka ile dharakanidhi iligiza President Kibaki ndio hii hapa, na wakikubali wewe uko ndani ya State House. Sisi wote ni asala. Chama ni UDA ya mwisho kabisa. Sisi kama mahasala na wana UDA, sisi ni watu peaceful. Tunafanya siasa yetu na nidhamu bila kurusha mawe kama wale wengine. Tusidane kwa sera kwa sababu tuko na sera. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA kazi, kazi. Wata tuseme kwa nguvu mpaka wasikie hasala ako State House. UDA kazi. UDA mwaka ujao kutoka MCA kuja MP, Senator, Women Rep, tunachaguana chama gani? Semeni kwa nguvu chama gani? Asanteni sana na Mungu awabariki. Aya shuka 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 shuka. Aya hasla hasla. Nimeleta salamu kutoka Murang'a. Mumepata Murang'a? Mimi nilikuwa chief whip, nikaambia rais ya kwamba BBI itaanguka. Ilianguka ama ikuanguka? Ilianguka ama ikuanguka? Watu wa Mlima Kenya wameamua ya kwamba Raila Odinga ataenda nyumbani next year. Wameamua next president ni William Samoei. William Samoei. Asanteni sana. Wanachuka mpo. Wanachuka mpo. UDA kazi ni kazi. Mimi nimekuja kukuja kusudia kama watu wetu wachuka bando muko na William Samoei Arap Ruto. Tuko pamoja, tuko pamoja. Sisi tukiwa na Tharakanithi County tumeambua chama ni UDA. Hey, na ule nataka kusema ni aende chama ingine kama ya ile ingine ya ule mtu mwingine alipitia hapa. Sisi wao lazima tuingie chama ya UDA. Tuko pamoja. Na ndio maana mimi mwenyewe nimeingia, nimesema nitakaa kwa UDA. Asante sana na Mungu ambariki.